Kimangoto hii ngoma sijui iliduaje, but basically mimi sijui kama ngoma ile hit hatika ile hit umeona mamdengo ameweka hapo, unajua mimi ndio wazimu wawili wanaweka pamoja Bundox na Timi. Ingo basically mtu maybe alifanya kitu ika hit, maybe ni Odio Moranga na Timi. Azizi, Timi story ya capture revisit Buda. Tidad, wacha tusikie ngoma. Yeah? Tuta revisit, wacha tusikie nyandu zenye ilikuwa. Yeah, see tu. Si lazima nilikuwa na ufala, anyway. Kwanza wacha nipeane opinion yangu. Jue unakaa ku disagree sana. Si ku disagree, ni vya kuko. Mimi audio. Kuna audio. Kwanza wacha nipeane fact yangu. Kwanza I watched a clip of KRG alisema wase these guys. Ase ni zio watu wote ni kutupa. Aliulizwa between Bundox na Sailor za kusema ni zapenda kuwa kina Bundox. Reason being, ase wali turn down Vida. Atunanga Vida di saa hizi. Tukuna wase wakidansu kuna kibeke. Iyo nupala yao. Si nini. Lakini uwezi wakompe. Wote ni mayutu wame hit. So unataka kuniambia mkihit mnafaa kuwa kuna principles zenyu. Mwezi shoot Vida ati anteli mulipo. Mulipo nini? Hai, hizi vitu haziwezi fanyika bila pesa. Buda. Hadi hapa, kala pesa yako unaweza fanya bila kulipwa. First ndio ni biashara. First ni biz wasi. First ni pesa. Basi. Hadi ngoma, ngoma ni ni industry. Ni kuingisha pesa. So, bila pesa hakuna. Lakini ufala libaki ni walikataa kushoot video na wange hit. Walikataa kushoot. Si wali hit. Si niko nayo. Hii ya wakuangi. Hawakuangi lakini si ngoma iko. Cheki, VIP ga. Chapsize VIP tujue kuliendaje. Bana, my old time star. Down, down, down. Jam to. Yeah, next time I guess watch later, madema hapa. Next time for later, madema hapa. Rombosa kidogo maji. Sanduwa rombosa, manuwa rombosa. Sa, basi, umse ujipenda sana. Sa, next time for me to let DJ madema hapa. Eyo, hey, piga. Ado pano, she a bakito pano. My old time star. Charlie. Ndiyo wasi.
mi tuanze kitu ya kwanza Eriko Colorfest tufanyie kama hii ilikuwa Colorfest ya Jamaica Buday Fest umeja matako si ndio hiyo matako sisi tunataka matako mnadai hivyo ai sawa kila msee wacha tudu hivi kipata comments 10 that you want us to do a party like the VIP girls Colorfest next dance next. Of dream nikiwa DJ na deck dream yetu itakuwa booty eh booty kila kitu ni booty shot na bra hiyo ni mademu wanaume mvaji unajua ni Africa hawezi kuja ni nisema booty saa booty but anyway umse ameje tumse Charlie ngoma zake zote ni beat banger yeah? Akina Bulldogs akikuwa hivi ai all time wakiwa na team but anyway Charlie na Michael Montana wameweza ingo Michael lead tuleka yeah atio Mary Jane tukitoka hapa kila mtu aenda Mary Jane bana eh Mary Jane kama Mary Jane So acha DJ kwanza tupatie thoughts zake hii kwanza tuambie hii staff iliwakaje tuambie hii collab ilikuwaje how was the collab collab iko fiti content yenyewe iko fiti though ataka hii Mary Jane kwetu content ni Mary Jane yeah. Kwa vijana wengi najua hii mambo hii ina wabamba tu yenyewe ngoma yenyewe tu lyrics zenyewe ziko fiti Mary Jane najua hiyo sawa lakini unye nafaa fanya maneno zikuja legalize it eh ana alafu zikikuja za jam down tumetu ile ndiko kuna mseli niambiaga ukitaka nini ukitaka kupata utamu hii stuff onja zote juu ya wapi tembea nini yeah. Nasikia mali ni gani mali ni eh, wagani wamechambua mali safi mali gani nasikia kuna hadi Ethiopia bas letea jam down nje. So Mary Jane was a hit banger wazi eh. Na hiyo ndo tunawaacha nayo. So anything with Mary Jane tukijitoa studio, si ndio? Kiendea nini maisha imefika. Bana eh wewe wasiwapatane pale base. Patane juu.